siku ya leo ni siku muhimu sana katika ustawi wa mamlaka ya Tanzania, ya mapato Tanzania, kwa sababu kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa na zoezi la kuwashukuru kwa dhati kabisa wadau wetu ambao ni walipa kodi, ambao kwa kweli kwa mwaka wa fedha 2021 wameungana nasi na tumefanya kazi nzuri sana, na imetupasa kurudi kwao au kwenu tuwashukuru kwa kuwa nasi katika mwaka wa fedha uliopita, ambapo tumefanya kazi kubwa ya kuliwezesha taifa letu la Tanzania kusonga mbele. Tulikuwa na malengo yetu ambayo tuliwekewa na serikali, na kwa bahati nzuri kwa pamoja kwa juhudi zenu na sisi tuliweza kukusanya kiasi cha mapato cha 99.1% ambacho ni kiasi kikubwa sana. Na hii yote ilitokana na ushirikiano wenu, na kwa mwaka wa fedha 2022-2023 tulijiwekea lengo la kusanya trilioni 24, lakini kwa kota hii ya kwanza tumeweza kukusanya 105%. Hongereni sana, na kwa kweli hatuna cha kuwalipa, na ndio maana tumewiwa kuja kusherekea nanyi kwa siku ya leo, tufanye mazoezi pamoja. Na wiki ijayo tarehe 17 tutakuwa na tukio kubwa muhimu la la kuwashukuru rasmi, na tutaendelea kushirikiana nanyi, maana ninyi ni sehemu ya TRA na TRA ni sehemu yenu. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Inawezekana kabisa. Kazi iendelee. Si inawezekana jamani. Tulitakiwa target yetu ni kufika 100%. Tumefika 105 ndani ya kota hii. Si inawezekana kabisa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Hiyo ndio slogan yetu TRA. Kazi iendelee, inawezekana kabisa. Ukijiwekea lengo kawa umefika, maana kumbe inawezekana kabisa. Tena umepitiliza. Awali ya yote niungane nanyi katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, ambaye ametuwezesha leo kwenye ufunguzi rasmi wa wiki ya shukrani kwa walipa kodi. Tumefanya mazoezi, Mungu anatutangulia, wote ni mashahidi. Na niwaombee dua na sala wale wenzetu ambao wamepata shida hapo kati. Mungu awarejeshe katika afya zao. Naamini tayari wamerudi kwetu sasa. Commissioner, kumbe ipo haja ya kufanya mazoezi haya sio kila mwaka, angalau mwaka mara 4. Niwaombeeni sana mfanye kazi kwa uadilifu, kwa mapenzi na uzalendo mkubwa sana. Nadhani wote nyinyi ni mashahidi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyopambana katika kutafutia fedha nchi hii. Anahangaika nchi mbali mbali. Basi yeye anapambana, sisi tuoneshe mfano. Ingawa nawapongeza sana, mmeonesha mfano wa kutosha kabisa kufika 105%. Hongereni sana. Na serikali yenu iko tayari kabisa kuandaa mazingira mazuri ya ulipaji kodi. Mazingira ambayo ni rafiki kwa walipa kodi na wakusanya kodi. Na tutaendelea kuboresha mifumo ya tehama kwa gharama yoyote, ili kurahisisha ulipaji wa kodi usiokuwa na usumbufu kwa walipa kodi wote. Niwaombeni sana, tusimamie mifumo kwa uadilifu mkubwa sana. Niwaombeni sana tehama hii kwetu iwe ni advantage ya maslahi ya taifa, na isiwe ni janga la taifa. Na hilo mnaweza, watendaji wangu. Hongereni sana. Niwapongeze sana. Najua
leo ilikuwa ni weekend, watu walitakiwa wabakie kidogo wapumzike pumziki wafanye na lile, lakini nimesema lazima tuwe pamoja katika wiki ya kumpongeza ama ya kumshukuru mlipa kodi. Hongereni sana, na mimi nawashukuru sana wale wote tulioungana na wale walotusapoti. Na furahi uwepo wa taasisi mbali mbali za binafsi, nimefurahi sana, wamenipa faraja kubwa sana kwamba kumbe tukiwa pamoja jambo linanyooka. Na watakieni kila la kheri pamoja kwa maslahi ya taifa letu. TRA oi, wiki ya mlipa kodi oi. Pamoja, tunajenga taifa letu.